Okay, habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa Mood Economics TV. Karibu sana. Leo tunataka tuone ni namna gani ya kuripoti kukamilisha kazi ambayo ulishaionyesha kwamba in progress. Kwa maana kwa mfano Subtask yangu ni hapa. Ilikuwa inahusiana na kujaza Selform online, kujaza Selform katika mfumo wa Selform. Zoezi lile nilivyojaza kwa mara ya kwanza, sawa, nilikamilisha idadi ya wale wanafunzi. Kwa hiyo nikasubmit nikaenda kwenye kipengele cha in progress, nikasubmit kwamba nimefanya hiyo kazi kwa 90%. Sasa kilichokuwa kimebaki ilikuwa ni ripoti ya utekelezaji wa kazi. Leo sasa tunataka tuonyeshe kwamba je, ikiwa kazi ulishai submit alafu unataka sasa uje uisubmit tena kwa ajili ya kukamilisha, unafanyaje? Yes, utaenda kama kawaida kwenye annual institution performance plan. Ukishatoka pale utaenda kwenye ile employee, utaenda kwenye subtask yako husika, utaifungua, ndo kama hii hapa. Baada hapo itanionyesha hapa ni kwamba submitted. Sasa nagusa action menu na naambia resubmit. Nasema resubmit. Sawa. Kwa hiyo sasa hapa kazi simeshamaliza. Na nabadilisha maneno. Sentence kwa nimeandika hapa nabadilisha. Hapa sasa nitasema kwamba 23 students. Sawa. Yes. 23 form 4. 23 students. Sawa, of 2023 field. Nasema wamejaza tayari. Kwa sasa hapa natoa neno in progress, nasema neno completed. Kumbuka mara kwanza ilikuwa ni in progress. Sasa ni completed. Na nimesema completed kwa sababu faili ile barua au ile report tayari ninayo. Kwa hiyo report yangu ilikuwa ni hii hapa. Nimesema Selform hii hapa. Naijaza na iweka hapo. Sawa. Inaniambia weka comment. Kwa hiyo kwenye comment sasa hapa naweza nikasema completed. Completed. Yes. Naweza yani whatever kimi nimeamua niandike neno hilo hapo. Kwa hiyo nasema resubmit. Kwamba kwa nini nimeamua kuituma tena? Ni kwa sababu nilikuwa sija attach labda. Sawa. Kwa hiyo nasema resubmit.